Na mwandishi wa Zaburi anasema inapendeza watu wakikaa pamoja. Tena kwa nini? Mnaweza mkakaa pamoja lakini sio kwa umoja. Watu hawa waliokuwa wanasema pasa hapa wameoana, wana kuna ndoa, watu wako pamoja chumba kimoja lakini sio kwa umoja. Nilishakuta kesi hiyo, nilichukua muda mrefu, ambayo waligombana, kitanda ni kimoja na chumba ni kimoja. Shida ilianza tu, mmoja alikuwa ameenda kutembea akakuta huyu ameangusha neti nusu. Mama ameangusha neti nusu. Akakasirika sana, akalala anang'atwa mguu. Naye akalala nusu, huyu hayuko kwenye neti, huyu hayuko kwenye neti. Chumba kimoja, akakasirika, akasema sio hasira ndogo ya kuvumilia ung'atwe na mbu usiku kucha. Sio neno. Kesho yake akaenda kwa seremala, fundi seremala. Akapima urefu wa kitanda, akachukua ubao. Akamleta fundi akaingia. Akapima katikati ya kitanda. Kutoka urefu huu kwenda huu. Akaweka ule ubao katikati. Akachukua msumeno, akalichukua godoro. Akalikata katikati. Akaenda dukani akanunua neti. Akatundika upande huu na ile ya mama akaiacha huko. Biashara kabisa. Wako pamoja lakini si kwa nini? Kwa umoja. Wakati mimi kienda kwenye makanisa yangu hayo kufanya kazi, ndipo anakuja mmoja baada ya kuguswa na mafundisho, anasema niamuulize mmekaa hivyo muda gani? Miaka miwili. Wala sio majuma, miaka miwili. Kitanda kimoja, partition katikati, neti mbili, na kila mmoja hakuna anayemgusa mwingine. Asi baada ya mazungumzo mengi, ndipo nilipokwenda kufanya kazi ya seremala ya kung'oa kizingiti.
na kuunganisha basi. Kama kwenye vichwa vyetu tumetengeneza partitions kwa sababu ya muono wetu, ya mambo yetu, ya background yetu, kwa jina la Yesu naomba conference ya Nyanda za Juu Kusini tufungue na kuondoa hizo mbao za partitions. Sisi tufanye kazi moja chini ya viongozi waliowekwa kama makamanda wetu kutupeleka mahali ambapo Yesu anataka tuende. Kwa hiyo la umoja tumelizungumza sana, lakini moja ambayo ninalikaza katika remarks hizi kwamba moja wetu. Jambo la nne, sijui la nne au la ngapi, tuheshimu uelewa wa kanisa. Nimelisema hili mara kadhaa. Migogoro mingi iliyoko katika kanisa ni personal understanding katika mambo ya uelewa wa mtu kuhusiana na neno la Mungu, Biblia inaona. Migogoro mingi hapo, vishu vingi makanisani, vikesi vingi, na vimeenda kanisa mpaka linatengeneza visheria vyake, kumiti mchu wanavyosema. Moja ya kitu nilichohangaika nacho sana Dar es Salaam, kumbe kwaya nyingi zina kanuni zake kando ya kanuni ya kanisa, na zilipitishwa na halmashauri ya kanisa chini ya mchungaji nyingi, nadhani hata huko yapo tu. Kwaya zina kanuni nyingine kando ya kanuni hii, kuna kanuni ya kanisa ya kwaya. Mwimbaji akichelewa azunguke jengo la kanisa mara tano. Na imepitishwa na halmashauri ya nini? Mwimbaji wa kiume akinyoa nywele kipara hataimba mpaka nywele ziote. Sheria ya kwaya, kanuni hiyo ndio. Na ziliwekwa na mchungaji. Wanawake nywele zao ziwe inchi moja. Zaidi ya hapo ni uwasi, zimewekwa. Nikuta kanisa moja nilipokuta issue hiyo wanagombana, wana amri 28 kama misingi 28 za kwaya. Lakini si sheria hizo mnazo kwenye makanisa? Hebu lione kanisa hili, kama kanisa la Iganzo lina sheria zake. Kanisa la Mbeya mjini lina sheria zake. La Iringa limetunga sheria zake. Litakuwa kanisa? Mshiriki akitoka hapa, sheria hizo akienda jingine haribu. Tuheshimu uelewa wa kanisa. Kanisa hili ni la Mungu. Limejaribiwa Jesuits wamejaribu, kama pasa alivyosema, na maadui wote wa kweli wamejaribu, lakini Yesu alisema nguvu ya kuzimu halitanishinda. Kuna watu ambao wako kwenye kanisa hili kuomba na kusoma na kuangalia usafi wa mafundisho ya kanisa. Liko salama, kwa maana ya kwamba uelewa wake uko salama. Na nimewatia moyo wana theolojia hapa, acha kupaparika na mambo yako. Na kama una jambo unafikiri una new nuru mpya, una new insight, mbona andika, peleka. Kuna biblical research ya kanisa hii nakubali. Andika sasa. Nilikutana mtu mmoja ambaye sasa hayuko, alinifundisha denomination comparative religions. Kichwa kiko vizuri, lakini basi kushtukia ameanza doctrine. Moja ya doctrine ni ile agenda kubwa kabisa katika historia yote ya Christianity. Divinity. Trinity. Hasa akaanza sema hakuna Trinity. Trinity ni mpango umeanza miaka ya 80 ukachomekwa kanisani, na kanisa likawa dogo. Msomi bwana. Miaka Ethemani. Nasema baba, mimi ni batizo 77. Na kacheti kale tuko tunapewa, kameandikwa kwa jina la baba na la mwana na nini? Kabla ya 80. Hapo nilikuwa na kanuni ya mwaka 50 na kitu, kanuni ya kanisa. Kulikuwa na kanuni kaini hadi gumu kabisa. Kama mwaka 50 na kitu. 59 na nani? Anasema Trinity. Sasa wao wanasema 80. Halafu wewe walimfuta kanisa lake, nadhani kwa uhusu wakamfuta. Asema ni kweli wamekufuta. Kwa sababu umeanzisha agenda kwa wale. Kumbe wangeanzisha
thesis zako ukaziandika na kusema nimepata nuru namna gani mpya ukapeleka. Hapana, hii ni kazi yake na Tertullian Origins na akina Arius walirefute na Athanasius wasomi kutoka Alexandria katika mitaguso ile ya Nesene na Constantinople. Nasema hii imekuwa hivyo, sawa, imekuwa hivyo, lakini mama wacha amesemaje katika Trinity, nikamaanishia kwamba Adventist theology kuhusu Trinity tangu terminology za uumbaji, Eli Mungu, Elohim, inapowekewa kiambishi tamati cha im ikimaanisha wingi, neno lililotumika katika uumbaji linaonesha wingi. Bara Elohim hashamayim faha ardhi, Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Elohim imni inaonyesha wingi kutoka kwa El. Kwa hiyo concept katika uumbaji inaonyesha wingi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Agano Jipya tunasemaje? Mama White anasemaje? Wewe unasema miaka 80. Bwana asema, wenda nimekosea, ngoja nikajipanga. Alafu akajipanga ni tafuta siku moja kwa kwanza, sema sasa nimeandika thesis 200. Nimezituma huko. Martin Luther aliandika 95 tu. Mimi nimeandika 200. Sasa hata zilipoenda nadhani walienda kuzitazama hivi wakakosa mashiko wakatupa tu.